radio, Prime Minister wa inchi kama Japan, akitangaza kwamba atapeana incentives ya kiuchumi. Kwa sababu kutoka mambo ya COVID na hii vita ya Ukraine na Russia, the way forward sio kuondoa kila kitu subsidy na kuleta mahindi ingine GMO. Kama saratani inasumbua wa Kenya, mnaleta chakula ingine wazungu wenyewe hawataki kukula. Na nimesema viongozi wa makanisa, take a position. When you are doing gene transfer, you're interfering with God's ability to create human beings. Sasa mnaletewa chakula GMO, genetically modified organism, GMO. One of the things, ugonjwa wa saratani utaongezeka marudufu. Hiyo sio mbegu. Na sasa hawa, sijui waliweka mikataba na makampuni makubwa makubwa, wanataka kulipa. Wangengojea hata cabinet hii ya Ruto, ambayo amepatiwa sasa. Alitumia ile ya Uhuru. What was the hurry? Yani unataka watu wakufe? No, tutakataa. Hiyo tutakataa.